Jambo na karibuni katika ibada yetu ya leo. Na leo hii tutaangalia Danieli fungo la 11 kutoka mstari wa pili hadi 45, na mada wetu ni Bwana wa hatima yote. Bwana wa hatima yote. Tunapoangalia Danieli fungo la 11, tukumbuke kwamba yale Bwana anayosema katika fungo hili yanaendelea katika fungo la 12. Lakini katika fungo la 12, Bwana anazingatia hatima ya wale wanaotembea kwa haki au kwa uadilifu, kama tutakavyoona Jumapili ijayo, Mungu akitujalia. Danieli 11 ni ndefu sana, mistari 45. Kwa sababu hatuna wakati wa kutosha, hatutasoma kila mstari tunapojifunza yaliomo kupitia point tatu zinazofuata. Kwanza ni Danieli 10 mstari wa 20 hadi Danieli 11 mstari wa 20. Danieli 10 mstari wa 20 hadi 11 mstari wa 20, Bwana wa ukweli. Ya pili, Danieli 11 mstari wa 21 hadi 36. Mstari wa 21 hadi 36, Bwana wa hatima. Ya tatu, Danieli 11 mstari wa 37 hadi mstari wa 45. Mstari wa 37 hadi 45, Bwana ametukuka. Tuombe pamoja. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa jinsi tumeona jinsi ambavyo wewe unajishughulisha ili uweze kutueleza kuhusu neno lako. Vile ulivyoshughulika kumtafuta na kumtokezea Danieli ili aweze kuelewa yale ambayo alikuwa ameona katika maono yake. Bwana, tunakushukuru kwa sababu hutuachi bila kuelewa. Wewe huja kwetu na utufunulia ukweli wako. Tunaomba Bwana utuwezeshe kuelewa neno lako leo, utuwezeshe Bwana ili tuweze kufuata ile njia ambayo unataka tuelekee, ili tuwe wale wanaotembea katika uadilifu. Haya yote tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Pointi ya kwanza, Bwana wa ukweli, mstari wa 10. Samahani, fungo la 10 mstari wa 20 hadi fungo la 11 mstari wa 20. Danieli fungo la 10 nafungwa na mstari wa 21 unaosema, lakini kwanza nitakwambia kile kilichoandikwa katika kitabu cha kweli. Halafu tukiendelea katika fungo la 11 mstari wa 2 tunasoma, sasa basi ninakwambia kweli. Kwa hivyo mistari hii kuanzia 20 katika fungo la 10 hadi 20:11 yote yanalingana. Kuna uwezekano mkubwa umesikia watu wakisema mahakamani na hapa kwamba maneno nitasema ni kweli, kweli kabisa. Lakini kama pia tunavyojua, hayo sio yale hutendeka kila wakati, hata mahakamani. Na zaidi nje ya mahakama, kwa sababu kama vile Zaburi 116 mstari wa 11 inatufunza kuhusu dhambi, wanadamu wote ni waongo. Lakini tofauti na sisi wenye dhambi ni kile ambacho Bwana anachosema kupitia neno lake ni ukweli, wala sio kitu kingine isipokuwa ukweli. Bwana hawezi kusema uongo. Tunasoma katika Hesabu fungo la 23 mstari wa 19,
Mungu si mtu hata aseme uongo. Vivyo hivyo Yohana fungo la 17 mstari wa 17 inasema neno lako ndilo kweli. Kumbukweni Jumapili iliyopita tuliona kwamba Bwana Yesu ndiye alijitokeza na kuzungumza na Danieli. Kile basi tunachosema ni kwamba Bwana Yesu anaposema tunapaswa kutarajia kusikia jambo moja tu, wala sio kingine isipokuwa ukweli. Hii inamaanisha kwamba tunaweza kutegemea chochote ambacho Bwana Yesu anachosema. Tunaweza kuamini chochote anachosema. Tunaweza kuhakikishiwa kuwa chochote Bwana Yesu anachosema kitatokea, na lazima kitatokea wakati, mahali, jinsi na kwa sababu gani anasema kitatokea. Kwa sababu Bwana Yesu ndiye Bwana wa ukweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yale Bwana Yesu alimwambia Danieli katika fungo la 11 na 12 lazima kitokee. Danieli alimwambia kwamba ukweli ni aliambiwa kwamba ukweli ni kutatokea wafalme watatu zaidi katika Uajemi. Mmoja wao ambaye atatumia utajiri wake ili kujipatia nguvu, na atakapofaulu atachochea wengine ili wapigane na ufalme wa Uyanuni. Kama desturi yetu, baadhi ya habari ya kihistoria zinatoka kwa wasomi wa Biblia. Wale wafalme watatu wa Uajemi katika Danieli 11 mstari wa 2 wanatambuliwa kama Ahasuero, ama kwa Kiingereza Ahasuerus. Wa pili Artashasta, wa tatu Dario, tukitumia yale majina yanatumika katika kitabu cha Ezra katika Biblia. Mfalme wa nne wa Uajemi anatambuliwa kama Ahasuero, ama kwa Kiingereza Xerxes, ili tuweze kumtambua tofauti na yule wa kwanza anayo jina Ahasuero. Na inasemekana huyu Xerxes alikuwa mwenye kiburi, mkaidi, asiyojali mila za Waajemi, mtala na asiyoaminika. Xerxes pia alijaribu kushinda Uyunani mnamo mwaka 480 kabla ya Kristo. Kama tulivyoona mbeleni, mfalme mwenye nguvu katika Danieli 11 mstari wa 3 hadi 4, ambaye milki yake iligawanyikwa vipande vinne, alikuwa ni Alexander the Great. Na Alexander alivamia Uajemi ili kulipisha kisasi kwa jaribio lao la kushinda Uyunani. Katika mstari wa 5, mfalme wa kusini anayesemekana alikuwa mtawala wa Misri na Syria aliitwa Ptolemy Sota, ambaye baadaye jemedari wake Seleucus alitawala himaya kubwa kuliko ya Ptolemy, na ndiye anasemekana alitawala kwa nguvu nyingi. Tunavyosoma kaskazini na kusini inahusiana na mkoa wa Uyahudi. Kwa hivyo kaskazini wa Uyahudi na kusini wa Uyahudi. Kufupisha historia ndefu sana, yote ambayo Bwana aliyosema katika mistari ya 6 hadi ya 20 kuhusu wafalme na mataifa yaliyohusiana na mkoa wa Uyahudi yalitendeka kama vile Bwana alivyosema. Hii ni pamoja na kile Bwana alisema kuhusu waasi wa Kiyahudi walioasi dhidi ya ahadi ya Mungu, waliomsaidia ahadi ama agano, waliomsaidia mfalme wa kaskazini kupigana
na mfalme wa Misri, mfalme wa kusini, lakini wakashindwa kupata tumaini lao iliyokuwa uhuru wa Uyahudi. Tunachoweza kujifunza kutoka kwa historia hii ni kwamba ingawa wafalme na mataifa watakuja na watakwenda, neno la Mungu lililo hai na la milele litabaki milele. Mara mbili katika Petro wa kwanza, fungo la kwanza, mstari wa 23 hadi 25, tunasoma kwamba neno la Mungu litadumu milele. Basi kwa hivyo tunaweza kuamini Bwana wa ukweli kwa ujasiri. Anachosema katika neno lake hakika kitatimia, hata ikichukua muda mrefu, kwa sababu yeye sio mwongo, yeye ni Bwana wa ukweli. Pointi ya pili, mstari wa 21 hadi 36, Bwana wa hatima. Mstari wa 21 hadi 32 inazingatia jinsi mfalme Antiochus, yule alikuwa muovu sana, ambaye tulijadili mambo yake katika Danieli fungo la saba, aliharibu Wayahudi wengine ambao walidharau agano la Bwana, lakini alipingwa na wapigania uhuru wa Kiyahudi waliotambuliwa katika fungo hili la 11 mstari wa 32 kama watu wanaomjua Mungu. Kama tulivyoona kutoka historia, hawa wapigania uhuru wa Kiyahudi mwishowe walikomboa Uyahudi kutokana na majeshi ya huyu mfalme muovu Antiochus wa 4, baada ya wakati ule alipochafua hekalu la Mungu huko Yerusalemu. Kama tulivyojifunza katika fungo la saba la Danieli, Bwana alirudia tena katika fungo hili la 11 mstari wa 24 na mstari wa 36 aliposema lakini kwa muda mfupi tu, na pia akasema hadi wakati wa ghadhabu utimie, kwa maana kile kilichokusudiwa lazima kitokee. Hii inamaanisha kwamba hatima ya mataifa haiko na haijakuwa na kamwe haitakuwa mikononi mwa wafalme na watawala wa kibinadamu. Hatima ya mataifa iko imara mikononi mwa Bwana wa hatima, asifiwe milele. Kwa hivyo lolote litakalofanywa na wafalme na mataifa, mfalme wa wafalme wote atatimiza mipango yake, kusudi lake, kwa niaba ya mataifa na katika mataifa yote ya ulimwengu. Zaburi 31 mstari wa 14 hadi 15 inatufunza ukweli huu namna hii. Lakini mimi ninakutumaini wewe peke yako, e Bwana. Nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Siku za maisha yangu ziko mikononi mwako. Uniokoe mikononi mwa adui zangu na wale wanifuatiao. Katika mstari wa 33 hadi 35, Bwana basi alisema, wenye hekima watawafundisha wengi, ingawa kwa kitambo watauawa kwa upanga au kuchomwa moto au kukamatwa au kufanywa mateka. Watakapoanguka watapokea msaada kidogo, nao wengi ambao si waaminifu wataungana nao. Mstari wa 35, baadhi ya wenye hekima watajikwaa ili waweze kusafishwa, kutakaswa na kufanywa wasio na waa mpaka wakati wa mwisho, kwa maana bado litakuja kwa wakati ulioamriwa. Kwa hivyo wakati Bwana alimwelezea Danieli mipango yake kupitia unabii
wa historia ya wakati ujao alithibitisha ukweli ambao tunasoma katika Amosi fungo la 3 mstari wa 7 inayosema, hakika Bwana Mwenyezi hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana alimwelezea Danieli zaidi yale Danieli alikuwa ameonyeshwa hapo awali katika maono ya wanyama wa ajabu. Ujumbe uko wazi. Sio hawa wafalme wenye nguvu ambao wanashikilia hatima ya mataifa, kwa kuwa kila mmoja wao hawa wafalme hatimaye ataanguka. Ni Bwana mwenye enzi kuu anayeshikilia hatima ya mataifa yote. Asifiwe. Zaburi 119 mstari wa 41 hadi 45 inatuhimiza tuweke matumaini yetu katika neno la Mungu, ambaye ukweli wake unatupatia tumaini na hakikisho katika ulimwengu huu uliojaa uovu. Na ndio sababu katika Danieli fungo la 10 mstari wa 20 hadi 21 Bwana alijitokeza kwa Danieli ili kumwambia kile kilichoandikwa katika kitabu cha kweli. Ujumbe ambao Mungu hupeana kupitia manabii wake kuhusu mambo yajayo tayari umerekodiwa mbinguni kabla ya kufunuliwa kuwa historia katika ulimwengu. Kwa ufupi, tunasema kwamba Mungu tayari anajua mambo yajayo kabla yatendeke. Na haya tunasoma pia katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 21 hadi 29, Isaya 45 mstari wa 21, kitabu cha Yohana fungo la 13 mstari wa 18 hadi 19, Yohana 14 mstari wa 28 hadi 29. Na yeye Mungu huyafunua kwa manabii wake waaminifu, wale wanaomtumikia Bwana mwenye enzi kuu, na sio wale wanajitumikia au kuwatumikia mabwana wa kibinadamu. Ujumbe wa Mungu ni ujumbe wa kweli, kwa sababu yeye ni Bwana wa kweli. Pointi ya 3 mstari wa 37 hadi 45, Bwana ametukuka. Tutasoma mstari wa 37 hadi 39, alafu hizo zingine tutasoma baadaye. Hataonyesha heshima kwa miungu ya baba zake au kwa yule aliyetamaniwa na wanawake, wala hatajali mungu yeyote, bali atajikweza mwenyewe juu yao wote. Badala ya kuwajali miungu, ataheshimu Mungu wa ngome, Mungu ambaye hakujulikana na baba zake, ndiye atamheshimu kwa dhahabu na fedha, kwa vito vya thamani na zawadi za thamani kubwa. Atashambulia ngome zenye nguvu mno kwa msaada wa Mungu wa kigeni, naye atawaheshimu sana wale watakaomkubali yeye. Atawafanya watawala juu ya watu wengi, na atagawa nchi kwa gharama. Katika historia ya nyakati zinazotajwa hapa, mfalme Antiochus wa 4 aliharibu Zuhura, ama kwa Kiingereza Venus, mungu wa kike aliyeabudiwa na wanawake, ambayo wasomi wengine wanaunganisha na mstari wa 37, hataonyesha heshima kwa yule aliyetamaniwa na wanawake. Lakini wasomi wengine pia
wanaamini kwamba mstari huu wa 37 unaonyesha jinsi mpinga Kristo anayeitwa kwa Kiingereza Antichrist, ambaye hata mjali Kristo Masihi, uzao uliohidiwa na mwanamke, ulioahidiwa na mwanamke. Vile vile kama tulivyoona kwamba mfalme Antiochus wa 4 kwa kiburi chake alijikweza mwenyewe kama Mungu na akawatuza wale waliompinga Mungu, mpinga Kristo pia atajikweza mwenyewe juu ya wote, na atawatukuza wale watakaoungana naye kumpinga Mungu. Ni la muhimu tuzingatie kwamba Bwana mwenye enzi kuu hajikwezi mwenyewe. Bwana mwenye enzi kuu kwa asili ametukuka. Kwa asili inamaanisha kwamba tukitafuta duniani au mbinguni, kamwe hatutapata aliye mkuu zaidi, hatutapata yeyote aliyetukuka zaidi ya Bwana mwenye enzi kuu. Hakuna yeyote anayelinganishwa na Bwana. Bwana pekee ndiye aliyetukuka kwa asili. Zaburi 97 mstari wa 5 hadi wa 6 na wa 9 hadi wa 10 inasema hivi: milima huyeyuka kama nta mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zinatangaza haki yake, na mataifa yote huona utukufu wake. Kwa kuwa wewe, e Bwana, ndiwe uliye juu sana kuliko dunia yote. Umetukuka sana juu ya miungu yote. Wale wanaompenda Bwana na wachukie uovu, kwa maana yeye hulinda maisha ya waaminifu wake na kuwaokoa kutoka mikononi mwa muovu. Bwana hajikwezi mwenyewe, ametukuka zaidi ya wote. Asifiwe milele. Tukiendelea kwa mstari wa 40 wa fungu la 11: katika wakati wa mwisho mfalme wa kusini atapigana naye vita, naye mfalme wa kaskazini atashambulia kwa magari ya vita, askari wapanda farasi na idadi kubwa ya meli. Atavamia nchi nyingi na kuzikumba nchi hizo kama mafuriko. Pia ataivamia nchi ya kupendeza. Nchi nyingine zitapinduliwa, bali Edomu, Moabu na viongozi wa Amoni wataokolewa kutoka mkono wake. Atapanua mamlaka yake juu ya nchi nyingi, hata Misri haitaepuka. Atamiliki hazina za dhahabu, fedha na utajiri wote wa Misri, pamoja na Walibia na Wakushi kwa kujisalimisha. Lakini taarifa kutoka mashariki na kaskazini zitamshtua, naye ataondoka kwa ghadhabu nyingi ili kuangamiza na kuharibu kabisa wengi. Atasimika hema zake za ufalme katika bahari na mlima mtakatifu wa kupendeza. Hata hivyo atafikia mwisho wake, wala hakuna yeyote atakayemsaidia. Mistari hii ya 40 hadi 45 zinasemekana kuwa muktasari wa yale tayari yamesemwa kuhusu mfalme Antiochus wa 4, mtawala ambaye alifanya madhara makubwa kwa watu wa Danieli. Wasomi wa Biblia wanaona kuwa ni jambo la kuvutia sana kwamba huyu mfalme Antiochus wa 4 alivyoshambulia mataifa mengine, hakujishughulisha na mataifa ya Edomu, Moabu na Amoni. Aliyoshambulia tu ni Uyahudi na Misri. Wasomi wa Biblia wengine wanaona huenda ikawa mistari hii pia kuwa ni utimilifu zaidi wakati wa nyakati za mwisho.
wakati mpinga Kristo au Antichrist atakapoinuka dhidi ya watu wa Mungu. Tutazame tena basi jinsi Bwana alivyosema kumhusu. Hata hivyo atafikia mwisho wake, wala hakuna yeyote atakayemsaidia. Historia kama tulivyoona inaonyesha kwamba mfalme Antiochus wa nne hakika alifikia mwisho wake. Unabii katika kitabu cha Ufunuo pia unadhibitisha kwamba mpinga Kristo atafikia mwisho wake, wala hakuna yeyote atakayemsaidia, kwa sababu Bwana amenena. Na asifiwe milele. Sikilizeni jinsi Yehova mwenyewe anavyotuhimiza katika Isaya 46 mstari wa 8 hadi wa 10. Kumbukeni hili, litieni akilini, liwekeni moyoni enyi waasi. Kumbukeni mambo yaliyopita, yale ya zamani za kale. Mimi ndimi Mungu, wala hakuna mwingine. Mimi ndimi Mungu, wala hakuna mwingine aliye kama mimi. Ni mimi nitangazaye mwisho tangu mwanzo, nam tangu zamani za kale, mambo ambayo hayajatendeka. Ninasema, kusudi langu ndilo litakalosimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana asifiwe. Bwana mwenye enzi kuu, ambaye kwa asili ametukuka, atafanya mapenzi yake yote na hakuna atakayemzuia. Hakika yeye atatimiza kusudi la ufalme wake, na hakuna yeyote awezaye kuibadilisha, hata mpinga Kristo, kwa sababu hakuna yeyote aliye mkuu kuliko Bwana mwenye enzi kuu anayetukuka. Asifiwe milele. Kusudi la Bwana mwenye enzi kuu litasimama milele. Je, mwitikio wetu utakuwa nini? Ni wachache sana ambao hawajui kwamba tunaishi katika nyakati mbaya sana. Nyakati ambazo zimejaa uovu. Tunahimizwa kwamba kwanza tunaweza kutegemea neno la Mungu, kwa sababu Bwana yote Bwana asemalo ni kweli. Ya pili, tunahimizwa katika neno la Mungu kwamba ingawa wafalme na mataifa huja na kuondoka, neno la Mungu lililo hai na la milele litabaki milele. Kwa hivyo katika neno la Mungu tunalo tumaini letu. Jambo la tatu ni hatupaswi kutegemea nguvu za ulimwengu huu, bali tu kutegemea Bwana, Bwana wa hatima yote, kwa sababu nyakati zetu ziko mikononi mwake. Jambo la nne na la mwisho, tumpe Yehova Mungu aliye juu sana heshima na utukufu, kwa sababu yeye pekee ametukuka juu ya dunia yote na juu ya wote wanaojihesabu kuwa miungu. Kusudi lake pekee ndilo litakalosimama. Katika kusudi la Bwana mwenye enzi kuu, waaminifu wake wako salama na wanao uhakikisho wa hatima tukufu na la milele. Bwana asifiwe. Basi tunaweza kusema pamoja na mwimbaji aliyesema, mataifa yote yanakufahamu ya kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kanisa lako linakufahamu na litakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nasi sote hapa pia tufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yehova Bwana
wa hatima yote, ambaye pekee ndiye ametukuka. Hakuna atakayeweza kumshinda au kushinda kusudi lake. Hakuna yeyote ambaye anaweza kubadilisha kile ambacho Bwana amekwisha kusema kitatendeka, kwa sababu yeye ni Bwana wa ukweli. Tuombe pamoja. Bwana, tunakushukuru kwa sababu tunaweza kuja kwa neno lako kwa ujasiri, tukijua ya kwamba kila kitu unachosema ni kweli. Tunaweza kuja kwa neno lako kwa ujasiri kwa sababu hata ingawa tunaona mataifa na falme zikija na kuondoka, tunaona neno lako bado liko hai na linadumu milele. Kwa hivyo tunaweza kuweka tumaini letu katika neno lako. Tunakushukuru kwa sababu hatuna haja ya kutegemea nguvu za ulimwengu huu, kwa sababu wewe ambaye ni Bwana wa hatima yote, wewe ndiwe unayeshika nyakati zetu mikononi mwako, na kwa hivyo tuko salama mikononi mwako. Basi pokea sifa na utukufu na heshima zote, wewe ambaye pekee umetukuka juu ya dunia na juu ya wote ambao wanajihesabu kuwa miungu, kwa sababu wewe pekee ndiwe unayeweza kuhakikisha kusudi lako litasimama. Na kwa hivyo sisi waaminifu wako tuko salama mikononi mwako. Tunao uhakikisho ya kwamba hatima yetu tukufu na la milele litatimizwa kwa mapenzi yako. Pokea sifa, pokea shukrani zetu, pokea utukufu, wewe uliye Mungu aliye juu sana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Santeni sana, jiungeni nasi Jumapili ijayo. Barikiweni. Thank you.